So kuna jamaa fulani pale pale Kitengela ameamua kuchukua Bolt. Yetu akachukua Bolt. Bolt ilikuwa inasema punch mpaka penye alikuwa anaenda. So wadau, safari ilikuwa poa, yeye na dereva walikuwa wanapiga story poa until the place of destination. So wadau, najua mkitumia Bolt kuna umenikaunda hii story ya driver wa Bolt anakuambia bei imepanda, anakuitisha pesa mingi kuliko yenye app yako ya Bolt inakuitisha. Yeah, so huyu jamaa amenikaunda the same issue whereby yeye badala alipe punch, driver akamwambia, kwanza huyu jamaa alikuwa amepewa interest, so dereva akamwambia story ya discount. So driver wa Bolt akamwambia, zi hiyo ni ujingo, unanibeba ufala, discount nini, bei ya mafuta nini? Ah, jamaa akamwambia ni sawa, acha tu nikulipe nina discount. So bila discount ilikuwa 640. Jamaa akamwambia, bro, nataka K. Reason because hii barabara tumepita iko na corrugation nini, iko na mabonde, it is not tarmac imara, kumenyesha, kuna nini. Wadau, acha niwaambie, ile mvurugano ilikuwa hapo, au watu walisumbuana nini, a lot of shit, mpaka jamaa akazusha akasema, zi siwezi kulipa pesa mingi bana, kwa nini kulipa pesa mingi? Ah, si wadau, imefika pahali mpaka driver amechukua simu ya jamaa, simu ya customer, akamwambia utoke hapa kama hujanilipia hiyo okay. Wadau, ili turn out that ikakuwa vita, nakwambia msee wa Bolt, huyo customer alipewa kofi moja hivi pale Kitengela tangu independence hakujaonekana kofi ingine kama hiyo. Customer alipewa kofi mpaka like by the time arudi to normal, alikuwa anasikia tu ni kama meno yameng'oka. So wadau, that triggered a lot of chaos. Reason because pale jamaa ameshukishiwa, si maboys wake wameona amepigwa kofi? Ah, si wamekuja. Ah, hata wewe uwezi, wakasema zi uwezi piga boys wetu hivi nini, unamlazimisha atoe pesa mingi. Ah, si jamaa driver wa Bolt akaamua ni kama pia anataka kuwazushia. Wadau, nawaambia, driver wa Bolt within 5 minutes alikuwa ametengenezwa na hao vijana. Huyu Bolt driver alipigwa vita na wao vijana mpaka akakimbia polisi. Wadau, huyo jamaa nikiwaambia alirudiwa gari, tawadanganya. Hao vijana walizusha mpaka wakaribu wachome wa gari. And it turns out that huyo driver hiyo gari hakuendea, ilibidi atume mwenye gari because you know most of the Bolt drivers wanatumia gari si zao, so unaelewa. Yeah. So wadau, my interest is and my question to you is, najua tumeencounter hii story ya kutumia Bolt, driver anakuambia story ya discount, mafuta imepanda nini, to driver anakuambia hii journey destination ni mbali na penye alikuwa anaexpect. As you know that hizo map zao hazikuwagi perfect vile, atakupandishia bei. Wanadai that ya kuna some of drivers wanadai that hiyo Bolt app inawaumiza kama drivers because unapata client anapewa discount ya 20%. Unaona? Kama ni 20% of 600, hiyo ni pesa ngapi? Unaona? Yeah, but sorry. Ni hivyo tu, hebu niambie hapo kwa comment section. Kama ni ungwana driver kulazimisha customer muongeze do, kama ni ungwana pia customer akatai kuongeza driver do.